Raila Odinga controls the economy of Kenya. Mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, kulingana na mchambuzi maarufu wa siasa ambaye anajulikana kama Ahmed Hashi, anasema kwamba kinara wa ODM Raila Amolo Odinga ndio huwa ana control economy hapa nchini Kenya, na hivyo akasema kwamba Ruto asichukulie poa kwamba Raila Odinga huenda akasarenda, kitu ambacho amesema atafanya baada ya siku 14. Na kulingana na Ahmed, anasema kwamba Raila Odinga ana uwezo wa kusimamisha biashara hapa nchini Kenya. Maji nilikueleza kwamba mmoja kati ya viongozi wa Azimio la Umoja walikuwa amezungumza na kusema kwamba baada ya siku 14 watakuwa wanasimamisha biashara yote ambayo inaendelea hapa nchini Nairobi. Na unafahamu kwamba siku hii ya leo imebakia siku 7 tu, mtazamaji, ili Raila Odinga aweze kuanza kufanya maandamano Kenya yote. Na unafahamu kwamba alisema kwamba ataanza na Nairobi. Kwa hivyo kulingana na Ahmed Ashi, anasema kwamba Ruto asimchukulie Raila Odinga kwa mzaa, kwa sababu huenda akasimamisha kila kitu hapa nchini Kenya baada ya siku 7. Ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia usisahau subscribe hapa kwa habari zaidi.